Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu huenda akakabiliwa na mashtaka ya utumizi mbaya mamlaka baada ya ofisi yake kuchunguza malalamishi kuhusu uongozi. Aidha, Ombudsman kuwasilisha mapendekezo ya uchunguzi wa jinsi alivyotumia madaraka yake kukanganya ama kumnyang’anya mjane mmoja vipande viwili vyake vya ardhi. Cecilia Mbugwa aliwasilisha malalamishi yake katika ofisi ya Ombudsman tarehe 5 mwezi Machi mwaka huu, akidai kuwa vipande vyake vya ardhi vilikuwa vimebadilishwa majina na kuwekwa ya Esther Nyatu. Aidha, inadaiwa kuwa gavana alimshurutisha mjane Cecilia kwa kumwambia ni sharti atoe viwanja hivyo viwili vilivyo na usajili wa manispaa, la sivyo asiruhusiwe kuanzisha miradi yoyote kwenye ardhi zake. Lakini hii leo maafisa kutoka ofisi hiyo ya Ombudsman wamemrejeshea hati miliki. Because of that covenant, I'm feeling overwhelmed to say the value of the property that is actually for Mrs. Bogwa. Lodge their complaints with the office of the Ombudsman. We are there to